mimi niliona kwa sababu yale mazingira ni mazingira ya kazini kwangu. Mimi naishi pale Nyamkazi, mimi ni mwanikaji wa dagaa. Kuangalia wa rubani, kwa nilipozama chini ndo nikamkuta rubani anaomba msaada, akanielekeza ishara kwamba nipasue. Kwa ndo nikaibuka, nilivozidiwa nikaibuka. Nilivoibuka mtazamaji, hapa mbele yako tupo na kijana Majaliwa Jackson ambaye umemsikia katika mitandao, lakini umepata kumshuhudia live kuhusiana na tukio kubwa la ajali ya ndege iliyotokea jana Novemba 6. Lakini huyu ndio yule ambaye tuliongea naye akiwa wodini hospitali baada ya ule mshtuko na akawa amezirai na kujikuta yuko hospitali katika zile jitihada za kuweza kuwakomboa abiria 26 ambao ni kati ya wale abiria waliokuwa katika ndege. Majaliwa, mambo vipi? Poa poa. Kwanza unajisikiaje toka jana? Kwa jana nilikuwa najisikia hali mbaya sana kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa nimechoka na majeruhi niliokuwa nayo. Na sasa unaendeleaje? Kwa sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Kote nimeshapona, labda nimebakiza jilala hapa la kwenye jicho ambalo nilipigwa na ile kamba. Kidogo kwa ufupi, kwa ambao hawakuweza kubahatika kufahamu kile ambacho kimetokea, na mpaka sasa wewe umeonekana mpaka kuja kuonekana huko kwa viongozi kwa kushukuru kwa lile jambo lilolifanya jana. Ni kitu gani ambacho hasa kikubwa kilikuuliwiwa mpaka kwenda kuchukua hatua ya kwenda kuvunja mlango wa ndege ili watu waweze kunusulika? Mimi ile situation nzima ambayo ilikuwa inaendelea ya ndege, mimi niliona kwa sababu yale mazingira ni mazingira ya kazini kwangu. Mimi naishi pale Nyamkazi, mimi ni mwanikaji wa dagaa. Mimi naanika dagaa mbichi wakavu. Kwa ile movement iliyotokea, ndege ilikuwa inatokea maeneo ya huku ya Kiaka. Kwa mpaka mimi mwenyewe nikastaajabu kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukiona wala sijawahi kukishuhudia. Kwa nikawa nimesimama niangalie kitu gani kinachoendelea. Kwa ndege ikaelekea kama vile inaelekea ilivyotoka hivi huku. Ikaelekea kama vile inaenda kugonga ile miamba ya Msira. Baadaye ikageuza ikaelekea Custom. Ndio ilivyotoka Custom ikaja kwa mwendo wa taratibu sana. Ikaja rubani akaja na ikita kwenye maji. Mpaka sasa unachukua maamuzi ya kwamba naweza nikafanya jambo. Wewe ulikuwa unatokea wapi au ulikuwa umesimama eneo gani? Pale mimi nilikuwa nimesimama, nilikuwa niko na muuzia mteja dagaa. Baada ya ndege kukita kwenye maji, mimi nikawa nimeachana nao. Kuna wenzangu walikuwa wanne, Justi ali na Shoroma na wengine walikuwepo pale. Kwao nikawa nimewaita, nikamwambia jamani, ajali ile pale. Ndio kugeuka wakaiona, tukaenda tukasukuma kimtumbwi, tulikuwa watu wanne, tukaendesha na kufika eneo husika. Jana uliniambia kwamba kuna kama mtu alikuwa akikuzuia wakati ukiendelea na jitihada za kuokoa wengine, wakati rubani akikuonyesha ishara kwenye kio. Hiyo situation ilikuwaje labda? Ile situation jinsi ilivyokuwa, yani mimi hapa nilikuwa nilipofika sisi, tulifika tukiwa watu wa tatu, tuko watu wanne. Watatu nikaacha kwenye boti, mimi nikawa nimetoka nikafika pale, nikapanda juu ya ndege kwa kuogelea. Ndio tukapanda pale juu ya ndege. Nilipopanda pale juu ya ndege, tukajaribu kufungua mlango ukakataa. Kwa tulichokifanya nikashika ile kasia. Kuna ndugu rafiki yangu mwingine tuliokuwa naye anaitwa Justi, akawa amenirushia ile kasia, nikapiga ule mlango na kuvuta na kuanza kuwatoa watu. Aliyokuja kukuzuia sasa. Aliyokuja kunizuia. Baada ya hapo wenzangu wakaanza kuwapakia. Hapo ndo tukachukua yule mtoto mchanga na yule mwanamke mjamzito na yule Mchina, wakawa wameingia kwenye mtumbwi. Wenzangu wakawasaidia kuwavusha. Kwa mimi nikafanya jitihada ya kuelekea kuangalia wa rubani. Kwa nilipozama chini ndo nikamkuta rubani anaomba msaada, akanielekeza ishara kwamba nipasue. Kwa ndo nikaibuka, nilivozidiwa nikaibuka. Nilivoibuka yani ilikuwa hewa ikawa Nilivyoibuka nikawataarifu, bwana rubani anaomba msaada kwamba kioo kipasuliwe. Umeona? Kwa kuna jamaa alikuwa ana radio sijui ni alikuwa na ile kipaza sauti kwa kile ndio nikatumia akatumia kanaambia haiwezekani niache kwa sababu mwenyewe anasema hicho kwamba anawasiliana naye kule kwa ndani kwamba maji yako anakuja polepole hajaanza kuingia. Nilichofanya mimi nikawa nimeogelea nikafika Chicago nikamwambia kwamba hicho maji mpaka kitendo cha maji kuanza kuingia mdogo mdogo polepole, basi huenda maji yako anafanya movement ya kuingia force kuingia kwa sababu maji yana nguvu kubwa. Kwa hiyo yani azikobisha dakika 3 huyu baada atakuwa shafariki. Akanibishia nikamwambia basi wewe nisaidie utaratibu mwingine, ndio kama msaidia vile vishoka. Akasema tukakate mlango, kwenda ukata mlango, nikaenda na vile vishoka na wenzangu kwenda ukata mlango, sikufanikiwa. Nikaamua kuingia ndani ya ndege, nikachukua kamba. Ile kamba ilikuwa na wasiri wa kuvutika fulani, kwa ile kamba ndio nikaenda tukafungia kwenye mlango ule wa emergency, tukaenda tukafunga kwenye ndege eti tukaenda tukafunga kwenye mtumbu wa mashine. Alafu nikamwambia driver arudishe reverse, pale kurudisha reverse huku kamba ikawa imefanyia imetai yani kabisa, ikawa imekatika, ndo ikanipiga usoni. Nilipiga usoni na mimi ndo kadondoka kwenye maji, na muda ule nilikuwa nimeshachua nguvu kwa kweli, jitihada zangu zilikuwa zinaelekea kuishiwa mwisho. Hivyo kama kwenye maji ndo wakati wakaniokoa wenzangu, nikapelekwa hospitalini, ndo nikaambiwa nilikuwa ICU. Hivyo yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Umri nilionao na miaka 20. Wewe kwenye familia ni mtoto wangapi? Mimi kwa familia ni mtoto wa 3. Tuko watoto 7. Elimu yako? Elimu yangu mimi nimeishia form 2. Sikia, mbali na kwamba wewe ni mvuvi, una mafunzo yoyote labda uliwahi kujifunza kuogelea mpaka ukawa na ujasiri wa kuingia kwenye maji pale? Kwa bahati mbaya mtangazaji, mimi nikutolee hilo. Mimi sijawahi kwenda kuvua, sijawahi kuvua. Sema mimi mazingira ya nyumbani ni pale Nyamkazi, kidogo na uzoefu wa kuogelea, nimekulia pale, mimi ni mzaliwa pale. Kidogo yani hata kwenda kuoga mimi naogeaga ziwani. Kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka. Watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazo sisikiaga mimi duniani kote. Hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi nzuri. Kwanza katibu wangu leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndiye uliyenielekeza nimpe hii milioni 1. Haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkuu ambao umeufanya. Mambo ya ahadi hatutaki, achukue hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae. Wale wenzetu waliofanya ile kazi pale wanabustiwa katika shughuli zao za kila siku kwenye eneo lao la shughuli za uvuvi, pamoja na kuwashika mkono kama ambavyo utafanya kwenye maeneo mengine. Nizaomba shughuli hiyo itakapokuwa imeanza, basi wanabugoba kama kaida yetu tushirikiane, tuone tunavyoweza kufanya kuwabusti wale wenzetu pale. Kwa ndugu yangu Majaliwa, mimi ninao shilingi 300,000 ya kumshika mkononi, na naomba nitakapotoka hapa nitampatia. Lakini pia niombe uongozi wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwatembelee wale ndugu zetu wavuvi, pamoja na kuwawekea mazingira ya kujua namna ya kujiokoa, lakini bado wanazo changamoto katika shughuli zao za kibiashara za uvuvi, waweze kuzizungumza na kuweza kuzitatua ili waendelee kuwa na moyo wa kujitolea katika mambo kama haya yanapotokea. Tukiwa hapa wakati mkuu wa mkoa anaongea na kutoa shukrani na pongezi ambazo sote kwa kweli tunaungana naye, Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilofanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi. Ili kijana huyu apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu. Ndugu wana Kagera, kama ambavyo wameonyesha kufurahi, nasi pia jukwaa kuu hapa tumefurahishwa sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kumsisitiza waziri wa mambo ya ndani, baada ya tukio hili akutane na kijana, apate taratibu zake, achukue anwani zake, na tushuhudie akienda kwenye jeshi la uokozi mara moja. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na nimhakikishie kwamba maagizo hayo tutayasimamia kwa ukaribu. Majaliwa, mambo vipi? Poa poa. Kwanza unajisikiaje toka jana? Kwa jana nilikuwa najisikia hali mbaya sana kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa nimechoka na majaliwa niliokuwa nayo. Na sasa unaendeleaje? Kwa sasa naendelea vizuri, na mshukuru Mungu. Kote nimeshapona, labda nimebakiza jilala hapa la kwenye jicho ambalo nilipigwa na ile kamba. Kidogo kwa ufupi, kwa ambao hawakuweza kubahatika kufahamu kile ambacho kimetokea, na mpaka sasa wewe umeonekana mpaka kuja kuonekana huko kwa viongozi kwa kushukuru kwa lile jambo ulilofanya jana, ni kitu gani ambacho hasa kikubwa kilikuuliwiwa mpaka kwenda kuchukua hatua ya kwenda kuvunja mlango wa ndege ili watu waweze kunusulika? Mimi ile situation nzima ambayo ilikuwa inaendelea ya ndege, mimi niliona, kwa sababu yale mazingira ni mazingira ya kazini kwangu. Mimi naishi pale Nyamkazi, mimi ni mwanikaji wa dagaa. Mimi naanika dagaa mbichi wakavu. Kwa ile movement iliyotokea, ndege ilikuwa inatokea maeneo ya huku ya Kiaka. Kwa mpaka mimi mwenyewe nikastaajabu, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukiona wala sijawahi kukishuhudia. Kwa nikawa nimesimama niangalie kitu gani kinachoendelea. Kwa ndege ikaelekea kama vile inaelekea ilivyotoka hivi huku, ikaelekea kama vile inaenda kugonga ile miamba ya Msira. Baadaye ikageuza ikaelekea Custom. Ndio ilivyotoka Custom ikaja kwa mwendo wa taratibu sana. Ikaja rubani akaja na ikita kwenye maji. Mpaka sasa unachukua maamuzi ya kwamba naweza nikafanya jambo. Wewe ulikuwa unatokea wapi au ulikuwa umesimama eneo gani? Pale mimi nilikuwa nimesimama, nilikuwa niko na muuzia mteja dagaa. Baada ya ndege kukita kwenye maji, mimi nikawa nimeachana nao. Kuna wenzangu walikuwa wanne, Justi ali na Shoroma na wengine walikuwepo pale. Kwa nikawa nimewaita nikamwambia, jamani, ajali ile pale ndio kugeuka, wakaiona, tukaenda tukasukuma kimtumbwi. Tulikuwa watu wanne, tukaendesha na kufika eneo husika. Jana uliniambia kwamba kuna kama mtu alikuwa akikuzuia wakati ukiendelea na jitihada za kuokoa wengine, wakati rubani akikuonyesha ishara kwa nikio. Hiyo situation ilikuwaje? Labda ile situation ni jinsi ilivyokuwa, yani mimi hapa nilikuwa nilipofika sisi tulifika tukiwa watu wa tatu, tuko watu wanne. Watatu nikaacha kwenye boti, mimi nikawa nimetoka nikafika pale, nikapanda juu ya ndege kwa kuogelea. Ndio tukapanda pale juu ya ndege. Nilipopanda pale juu ya ndege, tukajaribu kufungua mlango ukakataa. Kwa tulichokifanya, nikashika ile kasia. Kuna ndugu rafiki yangu mwingine tuliokuwa naye anaitwa Justi, akawa amenirushia ile kasia, nikapiga ule mlango na kuvuta na kuanza kuwatoa watu. Aliyokuja kunizuia. Baada ya hapo hapo wenzangu wakaanza kuwapakia, hapo ndo tukachukua yule mtoto mchanga na yule mwanamke mjamzito na yule Mchina, wakawa wameingia kwenye mtumbwi, wenzangu wakawasaidia kuwavusha. Kwa mimi nikafanya jitihada ya kuelekea kuangalia rubani. Kwa nilipozama chini ndo nikamkuta rubani anaomba msaada, akanielekeza ishara kwamba nipasue. Kwa ndo nikaibuka, nilivozidiwa nikaibuka. Nilivoibuka yani ilikuwa nilivoibuka nikawataarifu, bwana rubani anaomba msaada kwamba kioo kipasuliwe.